Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiambatana na Mheshimiwa Hafidh Ameir, mume wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo nimejifunza neno anaitwa first gentleman. Baada yake atafuata Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Wakati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anateremka sasa kwenda kutoa heshima za mwisho. Hussein Ali Mwinyi, namuomba Mheshimiwa Felix Anthony Tshisekedi Tshilombo Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, Mheshimiwa Philippe Jacinto Nyusi, Mheshimiwa Matalema Cyril Ramaphosa, Mheshimiwa Mokwesi Masisi wa Botswana, Mheshimiwa Azali Asumani, Rais wa Muungano wa Visiwa vya Komoro, Mheshimiwa Dr. Lazarus Makathi Chakwera, Mheshimiwa Edgar Chakwa Lungu, Mheshimiwa Emerson Dabuzo Mnangagwa, Mheshimiwa Prosper Bazombana, Mheshimiwa Dr. Nangolo Mbumba, pamoja na Naibu Waziri Mkuu Ndaitwa, Mheshimiwa Dr. Edward Ngirente,
Basi naomba sasa tutulie. Nawaomba sote tutulie. Sasa namuomba mama Mheshimiwa Mama Janet Magufuli, familia yote ya Magufuli, watoto, wajukuu pamoja na ndugu wa karibu waende kutoa heshima za mwisho, na Mheshimiwa Rais ameruhusu baada ya hapo waruhusu waondoke, alafu tutaendelea. Familia ya Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, toe heshima, na baada ya hapo tutawaruhusu muondoke, na baada ya hapo tutaendelea na kuwaondoa viongozi wakuu na heshima zitaendelea. Na tungeomba basi katika kundi la ndugu viongozi wa dini mjumuike. Katika kundi la ndugu viongozi wa dini mjumuike, wanahitaji faraja yenu ya kiroho. Nyinyi subirini basi bahati yenu baadaye. Baba zangu maaskofu na wachungaji, mniwie radhi, tuliwaruhusu maaskofu walikuwa kwenye huduma. Naomba mtuwie radhi baba zangu maaskofu, mashehe, makuhani, tuliwapendelea wale waliokuwa kwenye huduma. Lakini mtapata nafasi, msiwe na wasiwasi. Na raia wote mtulie, mwili utazungushwa mara tano kabla ya kwenda kwenye mitaa. Kwa viongozi wengine wa dini mniwe radhi sana. Thank you.
mama Janet Magufuli pamoja na familia wako katika hatua za mwisho za kutoa heshima kwa mwili wa mpendwa wao, mpendwa wetu mwana mapinduzi mzalendo wa kweli Dr. John Pombe Magufuli, ambaye leo tunafanya mazishi ya kitaifa kwa kumuaga hapa. Na baada ya hapo msafara wa mama Janet Magufuli na familia utaondoka kutoka katika uwanja huu wa Jamhuri. Naam, kama mnavyoona huo ndio msafara wa mama yetu mama Janet Magufuli pamoja na familia, baada ya kutoa heshima za mwisho sasa unaondoka. Atakayefuatia kuondoka katika uwanja huu wa Jamhuri ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunaomba msafara wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uweze kusogea. Baada ya msafara wa mama Janet Magufuli pamoja na familia kuondoka, msafara utakaofuatia ni wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Msafara unaojiandaa sasa hivi ni wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na mwenza wake.